Kore na haho mwena wa Bodeni, shiguine kia obuge kia Saboti, kauntini ya Trans Nzoia. Kurumerera guthukangio kwa indo cia murimi umwe iria ni cia mwigano wa shiringi milioni igiri. Haho ino iroimana na munada uria uri mugunda-ini wa murimi ucio uria ukoretwo ugiteithia muingi kurehe mahiu mao kuo rugo gituika aikari marahinyiriria munada ucio ni wao. Mimi nilichukua chukumu ya kwenda kuangalia. Kweli nilipata tibu imeanguswa chini na nikafikizwa na mzee mtaani hapa akaniuliza kwamba kuna ripoti yote ambayo umesikia watu wamepomoa tibu. Idota itagi miato ya juke ishishio shia dirisha. Negatakate wa ido ile idhoka getio. Udori ya reguwa gira ile haho kore aikari amoe. Kaingia kwangu wakafunja mlango, wakabeba mattress, wakabeba blanketi, pia wakabeba na briefcase yangu ambapo ilikuwa ndani na 7,000. Pia wakanipepea sola kwangu huko na wakabeba na mahindi na marakwe. Kwa hivyo hapa ndani wakatuibia mbuzi moja na mtoto wake, alafu pia na kondo mbili. Giko giki kyahanikire muthenya wa gatano gwituika kuma hindi iyo. Aikari amwe makoretwo makihithukirwo, rĩu maobitha a ũgitĩri magĩtũmwo kũiga ũgitĩri mwena ũyũ. Hiyo saa 12 tulikuwa tunatayarisha sapa yetu hapa. Nilikuwa mimi, mwenzangu Joseph na manager mwenyewe. Alafu tulipokuwa tunaendelea kutayarisha hiyo sapa yetu, tukasikia ndugu yetu mmoja anakuja, tunafanyanga hapa na yeye kazi, anaitwa Kibe. Akatuambia kimeumana. Na sisi wakati tuliona hizo kelele ikazidi, kwa hivyo tukatoka mahali pale. Kila mtu alichukua njia yake na tukaenda kujificha msituni. Usiku hatu kulala kwa nyumba lolote, tulala kesha nje. Shifo wa itura rere ni arahinyiriria aikari kugacirithia thayu. Mundu uyu waya kuongerera guoya kuri aikari amwe rere ciatigaria thiku mugwanja bururi uingire githurano-ini. Hicho haikuwa nzuri na tunailani kwa kinywa kipana, maana hii ni msimu wa siasa. Watu wanaweza kuchukua kwa mtindo kwa njia tofauti tofauti, lakini ndaka nihakikishe wananchi wangu kwamba hali hiyo imeweza kuchukuliwa na inashughulikiwa kisheria. Hakuna mtu ambaye anaweza kuepuka. Amwe ai karima kureto makiugathe giwa munada gukorori mugundaino wa muremi no wa muingi. Girifotera Inoro TV, jetao Wajiku wa Kimani.